Baba, ninakushukuru tena. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, na watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka, akaenda mbio, akafika huko. Badala ya kufanya kazi, hapakuwa hana mtu wa kumsimamia, hana mtu wa kumfundisha, hana mtu wa kumsaidia. Akajichanganya na wenyeji wa mji, akajichanganya na watu wa mji ule. Maandiko yanasema wageni wakamkaribisha. Nataka nikwambie, sisi hapa duniani sisi ni wapitaji, lakini katika dunia hii wako wenyeji wa mji huo, na wenyeji wenyewe ni makahaba, na wenyeji wenyewe ni walevi, ni wenyeji wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Wenyeji wa dunia hii ni watu wanaotenda dhambi. Wenyeji wa dunia hii ni watu wanaotembea kwenye matambiko. Wenyeji wa dunia hii ni makahaba. Wenyeji wa dunia hii ni watu ambao hawezi kukubali habari za Yesu Kristo. Lakini sisi hapa tuliokoka, sisi hapa sio kwetu. Na ndio maana maandiko yanasema yule kijana akakutana na wenyeji, wale wenyeji makahaba wakaanza kuponda mali. Sikiliza nikwambie, hata dunia hii, duniani hapa watu wanasema ponda mali kufa kwacha. Sisi ambao tumeokoka hatupondi mali eti kwa sababu kuna kufa. Tunatumia mali kwa akili, kwa sababu tunajua hizi mali zisije kutupeleka mahali pabaya. Tukipata hela tunatumia kwa akili, kwa sababu hatutaki hela zetu wenyewe zitupeleke kwenye shimo. Sikia nikwambie, maandiko yanasema akaambatana na wenyeji. Wale wenyeji wakamuonyesha namna ya kuishi duniani. Yule kijana akajichanganya nao, akaanza kula maisha kama ambavyo kuna watu leo. Wana mali kweli, lakini wamejichanganya. Mali zao zimewafanya waishi maisha ambayo yanawapeleka pabaya. Wamejenga nyumba kweli, lakini nyumba zao zimewafanya wakosane na Mungu. Wamepata hela, zimewatoa kabisa kwenye uwepo wa Bwana. Sikiliza nikwambie, Mungu akikupa hela zitumie kwa Bwana.
hatuna mahali tunaenda, na ndio maana tunatembea tukiwa na ufahamu. Tunatembea huku tunajua yuko Baba, yuko Baba, nasema yuko Baba ambaye hataki tutembee kama tutakavyo. Shukuru Bwana kwa sababu ambao tunatembea.
njia ilipoingia naye akakamatika, akawa hana msaada kwa kuondoka kwa baba yake. Njia ikamkamata, baba yake ana kila kitu, lakini yeye anaishi kama mdudu. Baba yake ana chakula, yeye analala na njaa. Baba yake ana mali, yeye analisha nguruwe. Baba yake ana nyumba, yeye analala bandani. Nataka nikwambie, baba yako bado hajakukatia tamaa. Ni kweli ndoa yako imekuwa ni ngumu sana. Nasema baba yako hajakukatia tamaa, anatamani urudi. Magodoro yapo kwa baba yako, hata vyumba vipo kwa baba yako. Nasema watoto wako wameshindikana kwa baba yako, bado iko disiplini ya kutosha. Watoto wako wameingia kwenye madawa ya kulevya. Nasema kwa baba yako bado iko soba ambayo utawasaidia. Maandiko yanasema akawa analisha nguruwe, akawa analisha nguruwe, na hakuna mtu aliyempa kitu. Akawa anatamani kula chakula cha nguruwe, anatamani kujishibisha. Ndivyo ilivyo leo. Kuna watu leo wanatamani kujinyonga. Nasema usijinyonge, kwa baba yako kuna uzima. Nasema usijiue, kwa baba yako kuna uzima. Kuna watu mnatamani hata kunywa sumu. Nasema hakuna sababu ya kunywa sumu. Jiona leo nimemleta simba wa kabila la Yuda. Anaweza tena, anaweza tena, anaweza tena. Umejikatia tamaa, umejikatia tamaa, umetoa mimba za kutosha, umejikatia tamaa. Watoto wako wamekufa, umejikatia tamaa. Nasema yuko simba wa kabila la Yuda, anabadilisha mambo. Mwimbaji alisema Yesu akiwa enzini mambo yote sawa, Yesu akikaa kwenye kiti mambo yote sawa. Yesu Baba, Yesu Baba. Waliniweka darasa la bii, kumbe mna akili zenu. Vilaza wanakaa bii, wale vichwa wanakaa A. Mimi ni kwa bii, kumbe darasa letu la vilaza. Nikaanza kufuatilia waliofeli, waliofaulu wengi, nikagundua A. Afu B wengi tuko mtaani wote. Nyie walimu nyie, mwa mnafafanua, nimekuweka B kwa sababu kichwa chako. Mimi nikafurahi tu kusema Rafael B. Oyo oyo oyo. Sikuelewa kwamba kumbe mna ajenda yenu. Nyie walimu nyie. Mimi ni feli magazi juta. Lakini baada kuokoka, ndio maana kumbe maandiko yanasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Yaani kumbe ukiokoka, hata kama ulifeli kama mimi, kitendo cha kuokoka form 6. Yaani ukiokoka tu form 6, ukijazwa na Roho Mtakatifu university. Haleluya. Ndio maana kuna watu hawajasoma darasa hata moja, lakini wanaongea mambo ya mbinguni. Nasema chanzo cha maarifa. Na ndio maana kuna mtu amesoma vizuri, ana degree, lakini ana mchepuko. Maana yake alihudhuria shule lakini hajaelimika. Mtu amesoma lakini anavuta sigara. Alihudhuria shule hajaelimika. Alimesoma kweli lakini kwa mganga. Alihudhuria shule lakini hajaelimika. Mlokole wala sababu amechazwa na roho, hawezi vuta sigara, hawezi kuwa na mchepuko. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Nasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Haleluya, haleluya. Akapili nazo uzima, akagundua zangu nilishatafuna. Akasema sawa, lakini sasa napiga hesabu narudi kwa baba ya alafu nikifa baba. Mimi kweli kabisa nilikuwa sifa. Wanasema ameo. Akamjibu kirahisi tu, ndio. Umeolewa na nani? Akamwambia mume wangu si
huyu nakujaga naye? Akasema uhakika, asema ndio mume wangu. Tayari huyo ndio wa kwangu. Wewe unafikiri hela ninazokupa natoaga wapi? Ananipaga yeye na yeye ndio mume wangu. Sitaji mchumba mwingine. Mimi nimeridhika naye. Ndio dhambi ipofika hapo. Wanawake wanaolewa na wanawake. Wale wawa wawa titisiero hamwezi kujua, lakini hawa wa 5G wanaelewa. Kwake hata kama
kiasi kwamba unasema mimi sijui kama nitasamehe. Na nataka kwambie Mungu anataka kusamehe. Inamisha kichwa chako, mkono mmoja kwa kifuani. Nikuombe hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana wangu. Asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu unawapenda watu, unawafungua watu, unawawazia mema tena. Wewe ni Baba ambaye huwezi kumwacha mtu hata kama dhambi zake ni nyingi, lakini wewe huwezi kumwacha mtu. Na jioni anayuko hapa anatamani arudi kwako. Baba, nakuita tena, mkumbuke maisha yake. Ni kweli ametapanya maisha yake, ametapanya vile vyote vipawa ulivyokuwa umempa, Bwana, karama ulizokuwa umempa yeye alivitumia vibaya. Lakini leo Bwana, bado una nafasi yake. Unamuita Bwana. Rikobo sheketele bobobo sakatarabosa. Nasema Yesu, bado unamwazia mema. Ni kweli alikata tamaa, ni kweli alivunjika moyo, ni kweli ameteseka. Hata hapa alipo ameteseka sana, lakini Yesu wa huruma, unamuonea huruma mwanamke huyo, unamuonea huruma mwanaume huyu, unamuonea huruma Bwana. Ukiwa bado umefunga macho hivi, shusha mikono yako yote iweke kifuani. Kuna watu natamani niwaombe. Natamani nikuombe jioni ya leo. Kuna mtu anasema mimi hapa, natamani nirudi kwa Baba. Natamani nipatane na Baba. Nimeishi maisha ambayo kwa kweli hayana amani, lakini mimi leo natamani nipatane na Baba. Nyosha mkono wako juu, ungana na mimi. Unataka kuokoka leo, kupatana na Baba, nyosha mkono wako juu. Barikiwe sana binti yao, barikiwe sana kijana, barikiwe sana. Wengine tufumbe macho, tathmini maisha yako, nyosha tu mkono wako. Mbarikiwe. Kuna watu wanatamani kupatana na Baba jioni ya leo. Ni kweli kabisa maisha unayoishi najua mwenyewe. Lakini leo unasema nataka nipatane na Baba. Liko bosheke tele bobobosa. Nyosha mkono wako na kusubiri wewe mwingine, Barikiwe sana kijana, barikiwe sana binti yako. Mungu akubariki sana. Nyosha mkono, nakusubiri wewe. Nyosha mkono. Wengine tukiwa bado tumefumba macho. Fumba macho. Sisira. Tumbeko kisinyakiusa tunasikia vizuri. Haya, nyosha mkono wewe ambaye unasema mimi hapa nakusubiri mmoja. Kuna mwingine bado nakusubiri. Moyo wako unapambana, unapambana sana. Unaogopa. Usiogope. Mshinde shetani. Niombe wahudumu, simama mbele yake. Mbele yake. Yani muangaliane macho. Simama mbele yake. Na wewe mwingine ambaye unaogopa kunyosha mkono, weka mikono yako kifuani pia. Alafu utafuatisha maneno haya. Na kabla sijawaongoza hawa watu maneno haya, wewe ambaye mwenye shida leo, kuna watu wataenda kufunguliwa sivyo kawaida hapa. Wewe mwenye shida, tatizo sugu limeshindikana, Yesu anataka kusaidia leo.
jiandae. Haya, wewe ambaye ulinyosha mkono, mkono mmoja kwa kifuani, mwingine nyanyua juu. Mkono mmoja kwa kifuani, mwingine nyanyua juu. Nyanyua kidogo tu usiweze kuchoka. Alafu ufuatishe maneno haya. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Jioni ya leo. Ninakukubali. Kama Bwana. Na Mwokozi. Wa maisha yangu. Kwa kuwa nimesikia kwamba wewe ni baba yangu. Na mimi nipotelea mbali. Nilishikamana na wenyeji wa mji huu. Nikafanya dhambi kwa kujua na kutokujua, lakini sasa nimejua baba yangu upo. Kwa nini niteseke? Ninakubali leo kuanza maisha mapya nikiwa chini yako Yesu. Unifundishe kuyaishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu. Nakataa dhambi. Na kukubali Yesu. Tangu sasa. Mimi nimeokoka. Na kuahidi Yesu. Kwamba sitendi dhambi. Kamwe. Nitaishi. Maisha matakatifu. Nakataa dhambi. Nakataa giza. Nakataa nguvu za giza. Na kukubali Yesu. Ingia ndani yangu leo katika jina la Yesu. Amen. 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 Sasa wewe ambaye ulikuwa naye huyo mtu, mshike mkono mpongeze kwanza. Mpongeze kwa kumwangalia vizuri, mpongeze. Ehe. Baba anatamani kukupa mkono. Na mimi natamani nikupe mkono. Hebu mshike mkono. Njoo naye, mshike mkono kirafiki, huyo ni rafiki yako. Alafu mimi nataka nipe mkono, na baba nataka kupe mkono. Ehe, wanaojielewa mshapiga mjelegele. Haleluya. Haleluya. Alafu na wagonjwa sasa endelea kuungana pia. Njoo kama kuna wagonjwa. Sikia vichome visivyoisha. Unaota unakula nyama usiku. Unaota unafukuzwa. Ndoa yako ina tabu. Shida yoyote, njoo. Pressure. Unasikia kizunguzungu mda wote. Njoo. Siku ya muujiza wako. Leo ndio siku ya muujiza wako. Nasema leo ndio siku ya muujiza wako. Unasikia magoti yanauma. Kuna watu mkitembea kidogo mnasikia mpaka kizunguzungu. Mgongo wako una shida. Unasikia vichomi. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuitikie Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mbarikiwe sana. Wewe ambaye umepita unaumwa, leo ni siku ya muujiza wako. Yesu yuko hapa. Anataka kuponya leo, sio kesho. Leo sio kesho. Wale tumejaa kwa mtakatifu. Tutakuja kuongeza nguvu hapa. Leo sio kesho. Kuna watu miaka inaenda hamjai kupata ujauzito. Na mnataka watoto. Sio lazima wewe mwanamke, na wewe mwanaume kama upo, miaka inaenda mke wako apate watoto. Njoo. Leo ni siku ya muujiza wako. Leo ni siku ya muujiza wako. Yesu anataka awasaidie leo. Twende tuombe. Funika macho yako brother. Sisi twende tusimame mbele ya watu hapa. Mbele yake. Siwezi simama mbele ya mtu, kila mtu mbele yake. Kila mtu na mtu. Mbele yake. Mbele yake. Na sisi mbarikiwe sana. Ambao tumebaki.
Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nyinyi ni watu wa maana sana. Nikuombe sasa, kwa kuwa wewe uko pamoja kwenye upande wa Kristo, uko upande wa Mungu, sisi wote ni jeshi moja. Nyanyua mikono yako, elekeza kwa hao watu, ili Mungu akajitwalie utukufu leo. Twende tuombe. Funika macho. Funika macho yako. Funga macho. Shetani mlaniwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo le hasa. Nina kushukuru, nina kuinua Bwana. Anza kuondoka. Asante kwa sababu. Anza kuondoka. Ya watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo le hasa. Yesu, nakushukuru. Asante Bwana. Asante Jehova. Kwa ajili ya watoto wako. Kwa ajili ya Bwana. Ya neema yako. Ya wokovu Bwana. Oh!
mishipa pokea uzima, mifupa pokea uzima, damu pokea uzima kwa jina la Yesu. Tangu sasa natangaza uhuru, natangaza uhuru, natangaza uhuru, natangaza uhuru kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Para un